Na mtazamaji wa Rai TV pamoja na Mamboleo Online TV, tulikuwa na mkutano na katibu wa itikadi na uenezi wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party muda mchache uliopita, na sasa tupo na mwenyekiti wa vijana taifa Yusuf Rai. Tutakwenda kuzungumza baadhi ya mambo kidogo kuhusiana na tukio la leo, na kikubwa zaidi ambacho pengine tutaanza nacho ni kwamba chama kimedhamiria kwamba kitashiriki uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 25 Oktoba mwaka huu 2025. Sasa tutakwenda kuzungumza naye kwa upande wa vijana, pengine wao wamejipangaje, lakini tutaanza na dhamira ya chama kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana. Mambo yanasemaje? Mambo yanaenda vizuri. Mambo yako vizuri? Yako poa mzee. Huu hapa mkono. Dabi ipo? Uhakika. Uhakika. Atucheze. Na wanasema kwamba mtacheza. Atucheze. Sisi ni wananchi na ndio wenye nchi hii. Tuna uwezo wa kuamua lolote lile ambalo linawezekana kuamulika. Haya, tusubiri muda. Sawa. Kwa upande wenu nyinyi sasa kama vijana, wewe kama kiongozi wa vijana taifa, una lipi la kusema kuhusiana na kile ambacho kimetolewa leo, taarifa ya kwamba chama kimedhamiria kushiriki uchaguzi? Chenyewe hakipo kwenye upande wa no reforms no election. Kwanza kwa faida ya watazamaji, naitwa Yusuf Rai, ni mwenyekiti wa jukwaa la vijana wa chama cha Alliance for African Farmers Party AFP, maarufu chama cha wakulima. Kabla sijakwenda kujibu swali lako la moja kwa moja, kwanza nitumie fursa hii kushukuru secretariat ya chama, lakini pia chini ya katibu mkuu, mwenyekiti wa chama taifa, kwa namna ambavyo tumekuwa tunashiriki kadiri ya matukio yanayotokea ya uchaguzi, kuona namna gani tunaweza kufanya ushawishi ama kushiriki uchaguzi huu. Kwa hiyo tulipitia mambo mengi, tulipitia uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na mapungufu na mambo ambayo yamejitokeza, lakini tulijiridhisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 umesimamiwa na tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Na tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambao mwaka huu tunao, na huu ni uchaguzi ambao utasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hizi ni njia mbili tofauti. Tunakiri kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa na mapungufu mengi ama makosa mengi ambayo yalitugharimu sisi ambao tuko nje ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nini kinatufanya tuwe na imani kwamba tunaenda kushiriki uchaguzi huu na haki na usawa utafanyika? Kwa sababu tunaamini kwamba hizi ni njia mbili tofauti. Ile ni njia nyingine ya TAMISEMI na hii ni njia nyingine. Lakini kwa faida ya watazamaji ni watu wakumbushe kwamba awali tume hii ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Inawezekana tukawa tunaamini kwamba imebadilika jina, bado matendo ni yale yale. Lakini kwa nini tutengeneze nadharia? Kwa hiyo tunatakiwa twende sasa kwenye pitch moja kwa moja, tukashiriki uchaguzi, tuwekeze nguvu ya kuwashawishi wananchi watuchague. Wakati tunaendelea kuwashawishi wananchi watuchague na kushiriki uchaguzi, tunaangalia pia sample ya hiki kitu kinachoitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Maana yake baada ya uchaguzi tutakuwa na majibu kama chama kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni the same, kwamba walichokuwa wanafanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwaingua wagombea, kufanya mambo ya hovyo, na hii Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni vile vile, hakuna tofauti. Lakini leo tunashindwa kuhukumu kwamba uchaguzi unawezekana usiwe wa haki na wa uhuru kwa sababu ya review ya chaguzi zilizopita. Tutakuwa tunakosea kwa sababu hiki ni kitu kingine na kile ni kitu kingine. Okay. Sasa pengine kwa nafasi yako wewe kama kijana ambayo unayo, lakini pia kundi la vijana wenzio likiwa linaongozwa na wewe mwenyewe kama mwenyekiti wa jukwaa la vijana taifa, unazungumza nao nini kuelekea kwenye uchaguzi huo mkuu, kuaminisha kwamba kilichokuwa kufanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hakiwezi kutokea kwenye uchaguzi mkuu? Sababu pengine watu wametoka kule na hasira za moja kwa moja kwamba tulidhulumiwa, tulionewa pengine kwenye uchaguzi ule, lakini wewe kama kiongozi umezungumza kwamba hivi ni vitu viwili tofauti. Uchaguzi wa serikali za mitaa ulisimamiwa na TAMISEMI, uchaguzi mkuu unasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Utakuwa na tofauti. Wanalipokeaje hilo swali? Ni ngumu sana kuwaingizia kwa kitu moja kwa moja kwa sababu ya yale maumivu ambayo tuliyapata. Kwa mfano kwenye chaguzi za serikali za mitaa tulikuwa na maeneo ambayo tulikuwa na uhakika wa 90% mpaka 100% ya kushinda. Lakini mwisho wa siku tulionekana tumeshindwa kwa sababu tu ambazo zinaonekana sio zile za wananchi wenyewe wameamua. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu kuaminisha watu kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu na uchaguzi mkuu huu unasimamiwa na mamlaka nyingine. Na sisi tunaamini, hata mwanzo ulikuwa ni hoja yetu kwamba TAMISEMI nguvu yao ya kusimamia uchaguzi ni ndogo sana. Na istoshe kwenye katiba imetajwa kwamba chombo ambacho
kimetajwa ni chombo rasmi ambacho ni cha kusimamia uchaguzi ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na tuliwaambia kwamba TAMISEMI uwezo wao hauwezi kukizi, kwa sababu kama walikuwa wanaweza mwanzo, nchi sasa imebadilika, watu wameongezeka na mambo mengine yameongezeka. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu, lakini ndio kazi ya viongozi kwamba lazima uwaambie watu kwamba tunataka tupinge, tunataka tuseme kwamba hii Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haifai, lakini hatuna sample. Sample ni nini? Kwa sababu hiki ni kitu kipya. Sheria imebadilika ya taifa ya tume, na hii ndo tunasema ndo uchaguzi wao wa kwanza. Kwa hiyo tunakosa sample. Kwa hiyo tunataka tushiriki uchaguzi kwa nguvu zote ili tupime sample sasa. Tuone kwamba je, hiki ambacho tutakiona 2025 ndio kile ambacho kipo kwenye kilichofanyika 2020, 2015, 2010 na miaka mingine. Kwa hiyo tunaendelea kuaminisha hivyo, na baadhi ya maeneo wamekuwa wanaamini hicho, kwa sababu chama sahihi ni kile ambacho viongozi wanachozungumza, wanachama wanapima na kuona kwamba tunaweza kuunga mkono viongozi wetu. Kwa hiyo tunatembea huko kwenye maeneo ambayo tuna nguvu ya kutembea na kuambia wanachama wetu wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Sawa. Leo katibu wa itikadi na uenezi ametoa taarifa, lakini kugusia pia kwamba tarehe 29 utafanyika mkutano mkuu maalum kwa ajili ya wale wanaohitaji kuchukua fomu au wenye nia ya kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujitokeza na kuchukua fomu hizo na kutia nia kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Pengine kwa upande wako sasa wewe una kipi cha kusemea kwenye hili jambo? Kwanza niipongeze sana kamati ya chama ambayo inasimamia huu mchakato wa uchaguzi, kwa sababu nimefuatilia baadhi ya vyama vingi ikiwemo CCM. Hatujaona ule mchakato ambao kama Mwenezi ameueleza. Vyama vingi tumeona kwamba mimi Sufulai natia nia kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi hakuna mtu mwingine anayeomba. Mwisho wa siku ukifika kwenye mkutano anaidhinishwa yeye amegombea, amepita, basi ndo kama ilivyo. Lakini leo tunaona mwenezi wa chama anaeleza michakato ya chama kwamba tarehe 16 zoezi linaanza la uchukuaji wa fomu. Kwa upande wa Zanzibar ada ni shilingi 500,000, kwa upande wa bara kwa maana Jamhuri ada ni milioni 1, lakini anasema hii ni kwa kila mwanachama mwenye sifa. Kila mwanachama mwenye sifa anayo haki ya kuja kukiomba chama kwamba yeye ana uwezo wa kupeperusha bendera wakati wa uchaguzi wa 2025. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba chama kinajipambanua kwamba wenyewe ndani ya chama ipo misingi ya kidemokrasia tofauti na mifumo ya vyama vingine kama nilivyosema. Lakini pia tumeona mchakato wa kumpata makamu mwenyekiti wa chama ambao nafasi ilikuwa wazi baada ya makamu mwenyekiti kujiuzuru. Kwa hiyo unaona baadhi ya vyama vingine ni jina linakuja kwenye mkoba kwamba leo bwana Abu Twalib kutoka Mamboleo ndo atakuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Yaani anakaa mtu mmoja kuamini kwamba huyu anaweza kanisaidia mimi kazi. Lakini unaona Mwenezi anaeleza kwamba ni mchakato pia, watu waombe wenye sifa. Baada ya kuomba watu watafanyiwa vetting, watafanyiwa usaili vizuri. Tutakwenda tarehe 29 kwa ajili sasa ya wanachama kusema kwa hawa watu 5 waliojitokeza huyu anafaa kuwa makamu mwenyekiti. Kwa hawa watu 10 waliojitokeza huyu anafaa kuwa mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hawa watu 3 waliojitokeza huyu anafaa kuwa mgombea wa urais kwa upande wa Zanzibar. Kwa hii ni kuonyesha kwamba chama kinakizi vigezo vya kisheria, lakini chama kinafuata demokrasia na misingi ya usawa ndani ya chama chetu. Nakumbuka siku ile ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma tulikuwa wote na tuliona jinsi wao walivyofanya kwamba haukufanyika uchaguzi kwamba pengine wamependekezwa watu 10 kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yalileta tu majina kwamba fulani na wakapitishwa. Pengine inaweza ikawa na wanyima baadhi ya wanachama wengine nafasi hiyo ambao pengine mtu alitamani na yeye angalau awekwe jina lake kule kwenye kugombea nafasi hiyo. Huo ni ukweli ambao uko wazi. Unajua kwa mfano tunaenda kwenye mchakato wa kuwapata wagombea. Anatokea mwenyekiti wa chama anasema mimi nataka nigombee urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ambaye nipo chini yake naanza kutia ile hofu. Kama mkuu wa kaya anataka hii nafasi na yeye ndio mwenyekiti wetu wa chama, inakuwaje nikienda kumpinga? Na je, naenda kumpinga kwa maana ya mimi kuonekana ni bora kuliko yeye? Je, ikitokea nimeshindwa kupata hiyo nafasi, nafasi yangu ikoje katika chama? Ikoje baada ya sasa kwa nimeshashinda ofisini sasa? Unaona sasa unaanza kuingia ile hofu ya uoga. Lakini demokrasia inahitaji
usawa wa watu wote kwamba kila mtu ni sawa, kwamba iko juu ya sheria. Mimi nahisi kwamba nayo haki na nazo sifa za kuwa mgombea wa urais, lakini wewe pia unaona unao uwezo na unazo sifa za kuwa mgombea wa urais, lakini wananchi wenyewe, kwa maana wale wanachama wale sasa wanachama wetu wao ndio wanajua kwamba Abu Twalibu na Bwana Rai, kwa hawa wawili, elimu yao, uzoefu wao, namna uchapaji kazi zao, namna ya kuheshimu utawala bora na nini na kila kitu, huyu anafaa kuwa mtu ambaye ni sahihi zaidi. Huyu sio kama hafai, lakini kwa huyu anafaa zaidi kuliko huyu. Na ndio maana tuna hata msajili wa vyama vya siasa kupitia sheria ya vyama vya siasa inatulazimu vyama vya siasa au inatuelekeza vyama vya siasa kufuata michakato ya kisheria na kikanuni ya kikatiba ndani ya chama chetu, kwa sababu inapotokea mtu ameomba nafasi na nafasi kubwa, alafu wale waliomzunguka wanasema huyu ndo anatosha, hatutaki kumuona mtu mwingine anajitokeza, maana yake ni kukandamiza na kuminya ile demokrasia. Kwa hiyo kwa chama changu mimi naona kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Hakuna mtiania, haujasikia kwamba si fulani ametiania kama mambo vingine, hapana. Mchakato upo, watu watakuja wataomba, tutaona tarehe 29 kwenye mkutano mkuu, mwenye sifa na vigezo atakayeshawishi zaidi wanachama, basi anaweza kawa mwakilishi wa uchaguzi mkuu katika maeneo haya ambayo tumeyataja. Okay, tarehe 12 Aprili ni wiki iliyopita. Kulifanyika mkutano pale Dodoma wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na viongozi wa vyama vya siasa. Lengo lilikuwa ni kutia saini zile kanuni za uchaguzi. Kanuni za uchaguzi wa serikali, uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Vyama vyote ambavyo viko kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa vilihudhuria, vyama 18 isipokuwa chama kimoja tu cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ni Chadema. Wao hawakufika na hawakusaini zile kanuni. Na kwa mujibu wa sheria ni kwamba usiposaini kanuni haushiriki uchaguzi mkuu. Ni kwamba wako tayari. Sasa wewe kama kijana pengine unawazungumziaje wale hawakufika na hawakusaini na tayari kwenye utaratibu wa kushiriki uchaguzi wao hawapo? Na lakini wanasema kwamba licha kuwa hawapo, wametolewa kwenye kushiriki uchaguzi mkuu, bado wanaendelea na shughuli zao za kusisitiza no reforms no election. Kama kijana, kama mwenyekiti wa vijana wa jukwaa la vijana wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party, pengine timu yako wewe unaweza kaiambia nini kuelekea uchaguzi mkuu na ukihusianisha na haya ambayo Chadema wanayafanya? Kwanza mimi binafsi niseme kwamba mimi binafsi nimesikitika sana kuona mtu kama Chadema ambaye tunaamini, nchi inaamini, taifa linaamini, dunia pia inaamini kwa Tanzania ni moja ya chama giant kwenye siasa za Tanzania. Lakini ndio tunaamini kwamba Chadema ni chama kikuu cha upinzani. No doubt katika hilo. Namna ya uwekezaji ndani ya chama, watu waliokuwa nao, wafuasi wao, namna ambavyo wanapigania maendeleo na mambo mbalimbali katika nchi. Tunaamini kwamba yeye ndo kama kiongozi kinara kwa upande wa upinzani. Lakini pia nimesikitika. Kwa nini nimesikitika? Kuona Chadema nakosekana kwenye uchaguzi huu kwa mujibu wa sheria ambazo zipo kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na nasikitika zaidi kwa sababu ni moja ya sehemu ambayo mimi naamini kwa mtazamo wangu ni kama uzembe na kupotea kwa uweledi wa baadhi ya viongozi wa Chadema ambao wako sasa madarakani. Kwa nini? Kwamba Chadema awali wao walisema kabisa kwamba hoja yao wao ni bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuna uchaguzi. Na wakatolea fafanuzi mbalimbali ikiwemo kwamba hawatasusia uchaguzi bali watazuia uchaguzi. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba leo Chadema sasa wakati wanafikiria kwenda kuzuia uchaguzi, tayari uchaguzi umeshawakataa. Yani kanuni na sheria zinazoendesha uchaguzi zimeshawakataa kwa miaka 5. Ile chaguzi ndogo itakazojitokeza na chaguzi huu mkuu wa 2025. Nini maana yangu? Nasema kwamba nasikitika zaidi na kusema kwamba ni uzembe wa baadhi ya viongozi wa Chadema, kwa sababu Chadema hoja yao ni ya msingi. Wao wanadai mabadiliko. Wanaamini kwamba tume hii bila kufanyiwa mabadiliko hatuwezi kushiriki chaguzi ambazo zitakuwa za huru na haki. Lakini hebu tujiulize mimi na wewe, tume ni binadamu, serikali ni binadamu. Kesho wanakaa wanasema sasa tunataka tufanye mabadiliko ambayo Chadema wanayataka ili chaguzi ziwe huru na haki. Chadema wapo kwa mujibu wa sheria? Hawapo. Sasa inakuwaje? Maana mimi nilifikiria mimi kwa uelewa wangu kwamba Chadema wangeenda kule Dodoma, wangeshiriki ule mkutano, wangeeleza kama ACT walivyoeleza kutaka ufafanuzi, CUF walitaka ufafanuzi, tumeona live, na wao wangeeleza
wananchi wangeona, lakini pia wangesaini zile kanuni za maadili kwamba watakuwepo kwenye kwa sababu kwanza kuna faida moja. Kusaini ile kanuni ya maadili sio ndio moja kwa moja wewe lazima ushiriki. Vipo vyama ambavyo vimesaini pale na pengine visishiriki uchaguzi, wakasema bwana sisi hatushiriki, lakini wameshasaini ile kanuni ya maadili. Na kanuni hizi zinakwenda kwa miaka 5. Inawezekana usishiriki uchaguzi wa 2025, lakini ukatokea uchaguzi mdogo, labda mbunge amefariki ama ameumwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ama amehama chama, ukatokea uchaguzi mdogo, ukaenda ukashiriki na ukafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Chadema wangesaini, alafu wangerudi tena kwa wananchi, wangeendelea kuhimiza kwamba bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hatuingii kwenye uchaguzi, kwa maana hatushiriki uchaguzi. Hapo awali uligusia kwamba uchaguzi, na ni kweli kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulisimamiwa na taasisi nyingine, uchaguzi mkuu unakwenda kusimamiwa na taasisi nyingine. Kama hizi ni taasisi mbili tofauti, kwa nini sasa Chadema walikuja na no reforms no election, hali ya kuwa hawakuona practical kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itatoa matokeo gani baada ya uchaguzi mkuu? Lakini baada ya hapo sasa matokeo watakayoyaona pengine kuelekea uchaguzi wa 2030 ndio angekuja na no reforms no election. Unahisi changamoto inaweza ikawa ni baada ya uchaguzi wa viongozi wapya? Ukifuatilia zaidi watu ambao ni wa Chadema, wao wanakwambia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kabla ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya uchaguzi wa 2015 ilipoteza sifa ya kuwa tume ambayo tume ambayo inaaminika, kwa sababu hii no reform no election imekuja miaka hii ya karibuni, lakini nyuma ya hapo akina Heche walikuwa wabunge, kina Msigwa walikuwa wabunge ambao sasa hivi kwa CCM, akina Mbowe na watu wengine. Hapakuwa na malalamiko ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu watu walikuwa wanaweza kushawishi watu na watu wakashawishika na wakachaguliwa na wamekuwa wabunge na wameonyesha faida kubwa ya kuwa bungeni. Akina Mbowe tumeona, akina Mnyika wote walikuwa wabunge kwa tume hii. Lakini baada ya 2015 tulivyoenda sauri msimu wa kwenda 2020 kwenye uchaguzi mdogo 2019 yakatokea mazingaombe makubwa kabisa. Kundi kubwa la watu ambao wameomba nafasi ya kugombea wenyekiti wa serikali ya mtaa, ujumbe na vitongoji, si ndio? Walioinguliwa kwa sababu ambazo sio za msingi. Kwa hiyo ilituasili sana na tulipiga sana kelele, lakini baadaye tukaambiwa kwamba mambo haya yataenda sawa sawa. Tulipokwenda kwenye uchaguzi sasa wa 2020, baada ya uchaguzi wa serikali za mtaa tulitegemea kutakuwa na mabadiliko. Hatima yake sasa nchi nzima tukapata wabunge wawili tu wa upinzani, ambaye mbunge mmoja anatokea kusini kule na mbunge mwingine anatokea kule Nkasi wa Chadema. Kwa hiyo ile ikatuonyesha zaidi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba inafuata maelekezo ya upande mmoja. Haiwezekani kwamba eti CCM sawa, utasema CCM inapendwa, lakini sio kwa kupendwa kwa nchi nzima wabunge wa upinzani wao wawili, kitu ambacho akiingia akilini. Kwa zaidi shahidi tuliona kwamba ni mipango ambayo ilifanyika ya kutuzoofisha watu wa upinzani.